Abiga, Abiga, ndio nyumbani kwetu. Vihiga, Vihiga, hey, don't wait. Yama, I go by the name Viga Finest. Yup, niko ndani ya Murende TV. Na niko ndani ya Tiriki Resort. Yup, keep locked on YouTube, Murende TV. Viga Finest for everybody. Hello and warm welcome to Murende TV. I'm Joe Murende. Guys, today I'm lucky to have this artist on the show, Murende TV. And before I introduce this guest on the show, please consider subscribing to Murende TV. And for those who have subscribed, I say thank you, because you are the one who are making me to go ahead and bring this or more artists or bring you the show of Murende TV. Without you, I'm nothing. So please, if you haven't subscribed to Murende TV, consider subscribing again, because it's very important when you subscribe. Now, let me introduce my guest on the show. Hi, bro. Eti Vihiga nyumbani, nyumbani kwa wasani, situnaumiri amani. Yo, my people, they call me Viga Finest. Toto Zuri wananiita Mr. Hens. Yo. So who is Viga Finest? Viga Finest ni msani. Amezaliwa kutoka maeneo ya Shiru, Viga County. Viga Finest ni msanii ambaye anafanya mziki wa kizazi kipya. Yep. Mbona jina Viga Finest? Viga Finest for all. Mimi mwenyewe ni mzaliwa wa Viga. Ya, na nimekuwa kwa industry ya Viga for long, nikipush, nikisukuma mziki. Unaona? But so mashabiki ndio waliokuja wakanibandika jina Viga Finest, sababu ile bidii nilikuwa nafanya na push mziki wa Viga. So unaona ile time nikienda mali naongelea Viga, so ikakuja tu Viga Finest. Yeah. Viga Finest. Ni jina yako ya ID ama jina yako ndio? Jina yangu ya kuzaliwa kwenye kitambulisho. Kwenye basi naitwa Nicholas Sebastian Luyari. Yeah. Na ule mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza anataka kujua Viga Finest ni kijana ambaye amezaliwa mgadani. Viga Finest. Mimi ni kijana nimezaliwa mwaka wa 1993. No, you are just young. Yeah. So Viga Finest ulipozaliwa, ulipitia maybe ukaenda shule and you prepare your education background kidogo. Viga Finest, mimi ni msomi. Yeah, nimemaliza shule ya primary, nimemaliza secondary. Yeah, but nile sikuingia chuo kikuu. Viga Finest kwa saa hii ameoa? Viga Finest, mimi na familia. Yeah, I am a straight man, na familia. When did you realize kwamba unafanya muziki? Muziki mimi sijaanza saa hii. Muziki tangu nikiwa mtoto nilikuwa napenda kuimba sana, unaona? Mashairi kwa shule, ikiwa kwa shule Sunday school hizo, unaona? Niko ndani nachangamka naimba. So nilianza kuimba kitambo. Yeah. So, but officially music nilianza kufanya my first song ilikuwa 2012. Yeah. Maybe hii kasi yako ya kuwa msanii wa kuimba, kuna mtu ulirithi ama mtu fulani alikuwa kwa familia yako alikuwa anaimba, maybe baba yako ama your relative? Familia ama ni kitu ambayo wewe ulianza tu sasa kwenda kuleta kwa familia yako? By the familia yangu, kuna babu yangu alikuwa anapenda kuimba sana, babu wa mamangu alikuwa anapenda kuimba sana. So ile time I think nilirithi kutoka kwake, manake watu walikuwa wananiambia babu yako anapenda kuimba sana, ni mtu anapenda kucheza gitaa. Yeah. After all, I think nilirithi hapo. Na mimi mwenyewe nimeshikilia hapo. Pia nataka iwe kitu ya damu, wengine waniige pia. Yeah. Viga Finest, unaimba nyimbo za gospel ama secular? Unafanya zote? Mimi nafanya muziki. Niliona wimbo wako mmoja zinaka kama gospel. So sijui. Mimi nafanya muziki wa kizazi kipya, ila naweza fanya muziki wote. Manake muziki hauna misingi. Unajua Mungu ndio mpeanaji. Yeah. So which means ani unaisaimba nyimbo yote, si naweza? Niko nimefanya nyimbo za gospel pia, nafanya nyimbo za kidunia pia. Muziki inakupeleka aje? Muziki iko poa, manake napambania. Sioni ugumu wowote. Nilipoanza ndio nilikuwa naona ugumu, ila sahii niko poa. Yeah. So unaamini kwamba muziki inalipa?
Mziki unalipa. Ukiona bidii mziki unalipa. Yeah. Sababu je kuna mimi nimejua kwamba wewe ni kijana ambao unajituma sana. Kwa sababu ingekuwa mtu mwingine ingekuwa sha give up. Sababu umesema it's almost how many years tangu uanze yani uingie into around 11 years nimekuwa kwa industry. 11 so, years. So what keeps you going? Ni ile bidii. Unapata umeweka mambo yako maybe YouTube ama TikTok na ijaenda. Oh, so nini na kusukuma tu unaenda tu unaenda ile mafans ni ile bidii alafu ni ile support mafans wananipatia kila mara so inanipatia ile motisha kuendelea zaidi. Yeah. Mafans wako wanachukuliaje nyimbo zako? Mimi cha kwanza nashukuru mafans wangu kama si hao singefika hiki kiwango ambacho nipo saa hii. Yeah, mafans wangu wako poa na wananipenda kila mara wananipatia support. I just appreciate to them. Yeah. So far ni kitu gani mzuri ambayo umepata kwa music? Kitu ambacho nimepata kizuri chenye naweza sema shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Ni mimi kumiliki lebo yangu ya studio. Yeah. So nasambia lebo yako so that mafans wangu wajue. Lebo yangu ya muziki ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu inajiita Your Finest Classic Music. Yep. Na kwa sasa hii niliingia YouTube chana nikaona Vika Finest tumejenga ndio Shiru Boy official. Shiru Boys. Unajua mimi kama Vika Finest nilianza na kundi ambalo linajiita Shiru Boys ambalo kundi ambalo lilikuwa linajumuisha wasanii wanne. Yeah, huyo ni Shipiti the Don, Brados, Brayo. Yep. Wewe uone kwamba kuchange from Vika Finest because hata mimi nilikujua through Vika Finest. Yep. Lakini sasa hii umesha change umeweka Shiru Boy. Unajua hiyo channel maybe unaona kama inaweza confuse mafans wako kama we you are just okay with that. Mimi I'm just okay with that. Kwa sababu jina Shiru Boy niliona kuna Shiru Boys pia ni channels mbili zinakuja. Unajua Shiru Boy? Ni channels. Hiyo ni jina la nyumbani na Shiru Boys lilikuwa kundi, unaona? But for now Jumisa inafanya solo muziki. Nilijibrand Vika Finest, jina ambalo mashabiki walinipatia. So ukienda YouTube just search Vika Finest unapata kila kitu. Yeah. So ni challenge gani ambazo upitia ukiwa umeenda maybe kutoa nyimbo yako ama umeenda kwa show? Najua challenge ni nyingi, challenge huwa haziishi. Yeah, nimekuwa na challenge. Unajua msanii ni lazima ukuwe na capital. Capital ndio kitu cha maana kwa msanii. Yep. Na ukikosa capital kuna ile udhaifu. Yep. Angalia kamera uangalishe mafans wa Murende TV waweza kusubscribe kwa channel yako Murende TV. Kile naomba msubscribe kwenye channel yangu ya Shiru Boys official. Yep. Na nitashukuru sana. So watu wangu naomba kwamba muweze mkasubscribe kwa Shiru Boy ama Vika Finest. Yep. Uko na channel moja ama ni mbili? Ni hiyo tu, kisearch Vika Finest. Time unaenda kusubscribe, utakuwa tu shani subscribe. Yeah. Vika Finest, na wewe nimeona Kiswahili yako ni Kiswahili mzuri. Yeah. Maybe uko na accent ya Waswahili wa watu kutoka Coast ama ni kosa ya nyimbo zako ziko very clear. Wanyamcha subscribe kwa Vika Finest please. Fund watch Vika Finest na mtafurahia, mtaona hata venye nasema lugha yake ni nzuri. So nauliza uko na accent ya huko Mombasa ama ni nini? La sivyo. Unajua ni venye mimi napenda Kiswahili. Na Kiswahili lazima kitukuzwe. Unajua wenyewe si hapa nyumbani, sisi wazungu, sisi ni wa Afrika. Na pia lazima tujivunie lugha yetu ya nyumbani. Siwezi kuwa nasema tu kila mara ni kizungu, hapana. Kiswahili lazima kitukuzwe. Mimi napenda Kiswahili sababu mimi mwenyewe ni mwandishi. Naandika mashairi, natunga nyimbo, unaona? So that's why inanipa motisha kila mara nazidi kufanya aje kuboresha Kiswahili changu. Yeah. So umesema kwamba unapenda lugha ya nyumbani. Yeah. Na nyimbo zako zote nikiona umetoa kwa lugha ya Kiswahili. Sijui kama una plan ya kwenda kwanza kutoa nyimbo za Kiluhya sababu ukiangalia msanii kama kuna wasanii fulani sitaki kwa mention naimba kwa nyimbo za Kiluhya na nyimbo zao zimeenda sana. Mbona wewe ukaamua tu lugha ya Kiswahili peke yake instead ya lugha ya Kiluhya ambayo sijaamua. Unajua Kiswahili pia ni lugha yetu hapa nyumbani pia na ni lugha ya taifa pia. Alafu pia lugha ya nyumbani ni lugha yetu pia, inafaa tujivunie pia. Mimi sijakataa kufanya lugha yetu ya nyumbani. Mimi muziki nishafanya ngoma ambazo zina lugha ya nyumbani. Yeah,
Kumiraba nanga bihiga finest. Aba naba manya huli lo chembe. Shirboy, kube bulala, bosi kunyala. Pambane halala, kute bosi kunyala. Ni huli halala, akuna hata noma. Kube bulala, bosi kunyala. Pambane halala, kute bosi kunyala. Ni huli halala, akuna hata noma. Menye bula ibasati. Vandu vangwana huti, tingoma tinda initi. Menye bula ibasati. Vandu vangwana huti, tingoma tinda initi. Nibihiga finest, shirboy. Fanya, siya sija fanya. Yep. Ni challenge gani ambazo wewe upitia? Isipokuwa ushatuambia kwamba kuna shida, changamoto kidogo. Challenge gani ambazo wewe upitia? Maybe umeenda kutoa nyimbo zako. Maybe lack of instrument ama uko tu sawa na hizo. For all hapa nyuma nimekuwa na challenge sababu sijakuwa mwenyewe na miliki studio. So unaona ile time unaenda studio, producer anakufanyia kazi yako, alafu after all anakaa na kazi yako karibu miezi mbili kuendelea. So unapata ngoma ambayo ulikuwa umetarajia sana ikuje isikike kwa watu, bado tu ijatokea kwenye studio. Fika finest, tuko na management ama unajimanage mwenyewe? Mimi sina management, mimi najimanage mwenyewe, lakini nina kundi ambalo linanisaidia pia kwenye taaluma yangu ya usanii. Kama producer wangu anaitwa Golden G, niko na ndugu yangu anaitwa Elton, niko na Brayo pia. Unaona, hao ndio watu wamenishikilia kwa kwenye sanaa ya muziki. Yep. Muziki inakupeleka wapi mbali? Muziki imenipeleka mbali, maanake mimi nikianza sikufikiria labda siku moja nitaitwa kwenye runinga ya kitaifa, vitu kama hizo. So unaona kweli imeenda imenipeleka juu, maanake nimekuona inaitwa 10 over 10. Nimekuona K24. Yani hizi show zote tu, unajua hata watu wengine huwa waamini wenye tumekuwa nao, wanajua naingia pale. So yani naona imenipeleka mbali, lakini bado sijafika. Ni show kani ambao ulienda tu kapika ukafurahia tu, leo hii show ni kweli nimeipika na tena mafans nao wakafurahia? Ile show ulienda tu ile kubwa kabisa mwenyewe ukaifeel kwamba umeipika show nzuri tu kabisa? Mimi unajua show zangu zote mimi ufurahia, nasema ni god. Yapo, na mimi mwenyewe nikiwa na furaha basi kila mtu ako na furaha. Yapo. Biga finest niniona somewhere. Yeah. Kwa TikTok ama YouTube niliona kwa channel fulani ambayo I can't remember, wakisema kwamba wewe ndio una manage anaitwa Luya Queen. Yeah. Is it true? Manager, unasemaje? Mimi niko pale kwa Cartoon 47. Okay. Ni mwanamke. Mimi nimechukua Cartoon 47 kama mwanamke. Anaweza ogopa aje majukumu bana. Mwanaume ni kupambana na hali yake. Ikuwe rahisi, ikuwe ni ngumu, mwanaume ni kupambana. Luya Queen, Luya Queen by the nimekuwa na yeye. Na mimi ndio nilimleta kwa game na mdogo wangu anaitwa Elton. Yap. Nimekuwa na fununi kwamba nimeweza kunyakua channel ya Luya Queen. Sijui ni hiyo ni ukweli ama tu ni hiyo yote mambo ya watu kuongea internet. Hiyo ni mambo ya kawaida tu. Luya Queen yupo na very soon. Watu wasikue, yani watamuona tu ile kidogo wanamuona ni ile tu yake, lakini hiyo nguvu yetu inakuja very soon. So wasiwe na shaka, wamtegee, vitu nyingi zinakuja. Jana nilikienda sahi TikTok, Luya Queen hapatikani sana. Isipokuwa because unajua nimeingia mambo ya Luya Queen sababu wewe mwenyewe umesema kwamba you manager. Mbona sahi amepotea? Hajapotea kwa ubaya. Kuna mambo yalifanyika lakini yote tulisuluhisha. Kila kitu itakuwa sawa. Fan wa Murende TV. Unaweza wala waende wakasubscribe kwa channel ya Luya Queen, sijui kama ako na YouTube. Luya Queen yuko na YouTube pale, ako na channel pale YouTube. Anajiita Luya Queen. Naomba pia muende pale msubscribe kwa channel yake. Muende TikTok pale Luya Queen pia yuko hapo, just follow Luya Queen everywhere. Yep. So watu wangu, narudi tena kwa nyinyi sababu you are very important. If you are watching this channel and you haven't subscribed, please consider subscribing because you have a lot more that you are about to bring on this show. Na don't far away because kuna mengi ambayo tunawaletea. Ngumi kwamba kuna Ted Peril.
sijui ni ukweli ama ni uongo. Ah, hizo ni stories za jaba tu. Mm-hmm. Beryl naye ni rafiki yangu tu. Wewe mwenyewe umeisikia? Umeisikia na unaona tu watu kwa mitandao. Mm-hmm. Wakisema sema hivyo, lakini Beryl wano ni my best friend. Yaani mtu ambaye tunafanya naye muziki na ni mtu ambaye anatokea Viiga hapa. Mm-hmm. Ni dadangu. Mm-hmm. Ya soma mambo mengine. Ni uvumi. Na maybe kuna plan ya kufanya naye collab wimbo fulani hivi ama bado? Watu wategee tu, mtaona kazi tu wenyewe, mtaona kazi. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Si ni wapa Viiga. Mm-hmm. So nyi msikwe na shaka, very soon. Yeah, kuna uwezekano. Mm-hmm. Yeah. Na nyimbo zako wewe mwenyewe utoa tu nyimbo like solo ama kuna collaboration ambayo mko uko nayo? Kuna ngoma ambazo nimefanya collab. Mm-hmm. Na kuna ngoma ambazo nazifanya solo. Yeah. Maybe very soon. Ni msanii mkani ambaye mkubwa sana kutoka Kenya ambaye ungetamani kufanya naye collab? Mimi msanii mkubwa mwenye mimi uonelea, mtu mwenye umetamani tu kufanya, mimi uonelea sana. Mm-hmm. Ni huyo Beri Loano na Willy Paul. Yeah. Mbona? Yeah. Si sababu mimi nawapenda. Mm. Mm, nawapenda. Ya sababu yani wananifurahisha tu. Sijasema wasanii wengine wa Kenya ni wabaya ama hapana. Mm. But hao ndio main artist. Mm. Wenye mimi nawazia kama Mungu akinijalia nifanye nao kazi. Mm. Ya. Viiga Finest, tunaamini kwamba music inalipa. Muziki unalipa. Mm-hmm. Eh, so mtu huwezi amka tu ufanye kazi ambayo haina mshahara. Mwenyewe una invest hapo, kama mimi nafanya video zaidi ya 50k, mbona nisitumie hizo pesa? Mm-hmm. Mm, nifanyie kazi nyingine, ni invest kwa muziki. Muziki unalipa. Mm. In 1 2 3 and more years coming. Mm. Unajiona wapi? Mimi najiona nitakuwa faa sababu najiamini, nina bidii, nitaenda faa. Kitu ambacho una lack, ungetamani pia waweze ku mtu akusupport, na ni support gani ambao unasatamani? Kuna vitu naweza kuwa na lack kwa muziki. Mm-hmm. Lakini huwezi sema shida zako, lakini kama kuna mtu anaweza jitolea, anaona Viiga Finest ni msanii wako kwa hapo na bidii, anaona kama niko na ulegevu mahali, pia anaweza nijia tu aniambie Viiga Finest nitakusupport hapa, sababu huwezi amka tu wewe ndio uambie mtu nisaidie kitu. Yeah, mtu tu aone Viiga Finest anakosa kitu fulani na msupport hapa, inakuwa sawa. Asante sana. Viiga Finest, nimeshukuru sana kwa wakati wako. Because nimeona mvua inakuja, wacha tu kumalizia hapo hii show yetu. Watu wangu, tumekuwa tupika hapa show na huyu Viiga Finest. Viiga Finest, nimeshukuru sana sababu wewe si mtu ambao uko na maringo. Nashukuru kwa kunipea time ya mimi kukuja kukuhost kwa hii channel ya Mrende TV. Yeah. Because our channel si channel kubwa, lakini tunajua kwamba venye wewe umesema pia yako itaenda pia. Sisi tunajua kwamba we'll somewhere in the coming years. Yeah. Because tumetoka mbali, because now this year we got monetized. Na this monetization we got because of you subscriber ambao mna subscribe kwa channel ya Mrende TV. Na kama kuna swali ambalo una feel kwamba tujauliza Viiga Finest, please comment at the comment section na tuambie ni swali gani ambao ungependa tumuulize, na mimi niko na namba yake ndamuuliza. Viiga Finest, angalia kamera na uongeleshe mfano wa Mrende TV. Na pia hata uko umetuimbia hivyo tuimbie. Viiga, Viiga eh, ndio nyumbani kwetu. Viiga, Viiga, eh, ndio mtaa wetu. Yama, I go by the name Viiga Finest, na niko ndani ya Mrende TV. Wase, keep lock. Wase, subscribe kwenye channel ya Mrende TV. Ni mimi wenyu Viiga Finest. Yup. Na tuko na Joy mwenyewe. Joy Mrende. Yup. Keep locked kwa Mrende TV. So, continue subscribing to Mrende TV. And also subscribe to Viiga Finest. Rami niliona kasi yake, ana nyimbo nyimbo mzuri sana. Yeah. Na hapo nyuma ya kamera kuna Kanji TV ambaye ni director wangu mzuri. Ni kasi ambayo mnaiona hapo, sababu mengi sisi tunaongea mbaya, yeye ndiye anaifanya kasi inakuwa mzuri. Please subscribe. Eti katoto katoto katom sana. Katom sana. Katoto katoto katom sana. Yo katom sana. Hey, yo my people. It's a boy. Viiga Finest. They call me handsome. Hey, don't you wanna come to my house? Don't you wanna come to my house? I'm missing you. I know it's cold outside. I know it's cold outside. Come chill with me. Don't you wanna come to my house? I'm missing you. I know it's cold outside. Come chill with me.